yale wanasonga juu mambo ya affordable housing. Hakuna kitu kibaya juu ya mambo ya affordable housing. Lakini vile wanaendeleza ndio kuna ubaya. Manake wanaendeleza bila kufikiria vizuri na vile inaweza kuendelezwa. Wakenya wajaeleza vizuri, wajaelewa. Na imeletwa kwa kifua na kiburi ambaye hawezi kufanyika. Mimi ndio nilileta hii mpango ya affordable housing nikiwa waziri wa public work, roads, public works and housing. Na nilienda huko China, nikaenda kule Korea, nikaenda kule Singapore, nikaenda kule Malaysia, nikaja na hii mpango. It cannot be one size fits all. It must be tailored to specific requirements of specific regions. Si unapewa plan moja utajenga hii Kongre jango hapa, ujenge pande hii namna hii namna hii. Siri yake iko, lakini sitaki kueleza watu. Mimi najua siri. Si, wao wacha wao kwanza waanguke kwanza. Ni kitu mzuri zaidi. Sasa wanasema ati wamepata kazi zia 10,000 Arabuni, ziki ngapi kule Ujerumani na kadhalika. Si kazi ya serikali. Rais kwenda kutafuta kazi kwa wakaji wa nchi yake nje. It is not the work of a government to look for jobs for the citizens outside. Kazi ya serikali ni kuzalisha kazi ndani ya nchi. Create jobs within the country. Not go and look for jobs outside. Unako wale vile vile wako na watu yao ambao wanataka kuajira, sio? Unataka utume wa Kenya ukwenda kama ngoji mlango, watchman, warabuni huko. Wakina mama waende kule, waweke kule kwenye harem, kama malaya huko. Sio kizi pana takikani. Sisi tunasema hapa Kenya tunaweza kuzalisha kazi Kenya hii. Na tulionyesha wakati tulichukua serikali ya Kibaki vile kazi inaweza kuzalisha ndani ya Kenya hii. Wakenya tuko na watu ambayo wana ujuzi, vijana ambayo wako na hamu kufanya kazi, na waweza kufanya kazi wakipewa nafasi ya kufanya kazi. Tuzalishe kazi hapa hapa Kenya, na tunaweza kuzalisha kazi hapa Kenya.